السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ndugu wasikilizaji na watazamaji, tunaendelea na mfululizo wetu wa somo la fiqh, leo tukiwa katika somo letu la 9 na bado tuko katika mada ya udhu. Takumbukwa kwenye somo la 8 tulizungumzia kidogo tofauti iliyojitokeza katika udhu katika swala la kuosha mguu au kupaka. Na kabla yake tulikuwa tumeelezea jinsi ya kutawadha. Na katika kuelezea vitendo vya kutawadha, kulikuwa na vitendo vya sunna na vitendo vya wajibu. Kwa hivyo leo tutaelezea sunna za udhu kwa ujumla. Manake hapo tulielezea tu vile vitendo. Sasa kuna sunna nyingine ambazo sio kile kitendo chenyewe cha udhu, inakuwa labda iko nje ya udhu, kiko nje ya udhu au kabla au baada. Kwa hiyo tutaelezea kwa ujumla sunna za udhu ambazo wanasema ni nyingi sana kama walivyozitaja maulama, lakini miongoni mwazo ni kukiweka kile chombo mtu anachotawadhia kiwe upande wake wa kulia, kile chombo ambacho atakuwa anachotea maji, kwa mfano kama maji yako kwenye ndoo au mahali popote pale ambapo atachukua maji, iwe yako upande wa kulia. Na kusoma bismillah kabla ya kuanza udhu, vile vile kusoma dua maalum kabla ya kuanza udhu, kuosha viganja viwili vya mkono, na kupandisha maji puani, kusukutua na kupandisha maji puani mara tatu tatu. Na kusoma dua maalum wakati huo wa kupandisha, wa kusukutua na kupandisha maji puani. Vile vile kusoma dua maalum wakati wa kuosha uso, na wakati wa kuosha mikono, na wakati wa kupaka kichwa na miguu. Ni sunna. Yaani kila kiungo unacho unachotawadha basi kuna dua zake maalum. Kwenye uso kwa mfano, dua labda itakuwa kwa jumla inaeleza kwamba Mwenyezi Mungu aungarishe uso wako siku ile ambayo nyuso zitakuwa nyeusi, zitasawijika. Kwenye mkono wa kulia vile vile kuna dua ambayo kwa jumla inasema Mwenyezi Mungu akupe kitabu chako kwa mkono wa kulia na kadhalika. Kwa hivyo hizi zote ni sunna. Vile vile ni sunna kufanya mara mbili mbili katika kuosha uso. Kusukutua na kupandisha maji puani inakuwa ni mara tatu tatu. Kuosha viganja, anasema kama mtu ametoka amepata hadathi ya hadathi ndogo, yani amepata haja ndogo alafu anataka kutawadha, basi ni sunna, yani kuosha mkono inatosha mara moja, kuosha viganja inatosha mara moja. Na kama ametoka kwenye haja kubwa, basi aoshe viganja mara mbili. Kusukutua na kupandisha maji puani
afanye mara tatu tatu. Na kuosha uso itakuwa ni sunna kuosha mara mbili. Kupaka itakuwa ni mara moja tu. Na kuosha mikono miwili vile vile itakuwa mara mbili mbili. Lakini katika kuosha mkono wa kushoto anasema kwa ihtiyat, kwa kujitoa shaka, anatakana aoshe mara moja tu mkono wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu yale mabaki yatakayobaki kwenye maji ya kuosha mkono wa kushoto ndio atapaka kwa, atapaka nayo hayo maji, atatumia hayo maji kupaka kichwa. Na vile vile kupaka miguu. Sasa kupaka kichwa itakuwa ni wajibu. Sasa kama atakuwa ameosha mara ya pili, maji yale atakuwa ni ya sunna. Kwa hiyo kwa ihtiyat, ingawa wengine wanasema hiyo ni ihtiyat istihbabi, kwa maana kwamba mtu anaweza akaiacha tu, akaosha mara mbili na akapaka nayo kichwa na miguu. Kwa hivyo mkono wa kushoto kwa ihtiyat aoshe mara moja tu, kwa vile yale maji maji ndio atakayotumia kwenye wajibu wa kuosha, wa kupaka kichwa na miguu. Na vile vile kama ataona kwamba labda umajumaji wa utakao baki hautatosha, pengine itabidi ajachukue kwenye uso, kwa sababu kuna masala yale kwamba kama yale maji maji yatakuwa yamekauka, basi itabidi achukue maji maji kutoka usoni. Hasa kama ana ndevu au hata kama hana, atachukua maji maji kutoka usoni ndio apake nayo kichwa. Kwa hiyo kama anajua kwamba itabidi achukue hivyo, basi kwa ihtiyati ni kwamba huo uso pia itabidi auoshe mara moja. Sunna nyingine ni mwanamume akianza kuosha mkono aanze kwa upande wake wa nje, lakini mwanamke aanze kwa upande wake wa ndani. Na anasema kwa ujumla itakuwa ni makuruhu mtu kupata msaada wa uanzilishi ule vianzio vile vya kutawadha, vitangulizi vya kutawadha, labda kusogezewa maji na kadhalika, inakuwa ni makuruhu. Ni vizuri mtu ajifanyie mwenyewe yote yale. Ama ile kusaidiwa kwa kumiminiwa, itakuwa udhu hauswihi ila kwa mtu ambaye atakuwa ana udhuru. Kwa hivyo hizo ndizo baadhi ya sunna za kutawadha. Vinginevyo udhu unaweza kuwa na mtu atatosheka tu, pengine hata na glasi moja ya maji inaweza ikamtosha udhu. Kwa kuosha uso, mikono na kupaka kichwa. Maanake sehemu zitakazooshwa ni hizo mbili tu. Aoshe uso, aoshe mkono wa kulia na kushoto, yale maji maji atakayobaki atapaka nayo kichwa na miguu. Kwa hivyo kama inavyosemekana kwamba kibaba kimoja ni pishi. Pishi au kibaba. Kibaba ikiwa kinamtosha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa udhu. Kwa ujumla hizo ndizo sunna za udhu. Sasa kuna udhu wa mtu ambaye atakuwa na udhuru. Kuna namna yake naye
amewekewa na sheria, atatawaza kama udhu wa kawaida, lakini atafanyaje? Kwa mfano, sisi tumesema kwamba katika vitu vinavyovunja udhu ni mtu kutokewa na hadath, kutokewa na mkojo au pepo katika tupu ya nyuma au kwenda haja kubwa. Sasa nyingine mtu anatokewa na mambo haya yanakuwa yanaendelea ni mfululizo tu. Kwa mfano mtu anakisali sali kila baada ya dakika kadhaa anakojoa. Sasa huyu atatawadhaje na ataswali vipi? Ndio tutaeleza. Anasema mtu ambaye ana matatizo ya tumbo au matatizo ya tumbo kwa maana ya kutoa haja kubwa au kutoa upepo mara kwa mara ambao hauwezi kuzuia, kuna hali tatu ambazo anaweza kuwa nazo na anatakana achunge hali hizo. Ikiwa hali ya kwanza ni ikiwa kuna wakati ambao ule ugonjwa unapungua na wakati ule uko kwenye kipindi cha swala, basi yeye itakuwa wakati wake wa kuswali ni ule. Kwa mfano swala ya dhuhuri, labda kwa kawaida yeye mchana kipindi kama cha saa 8 hivi huwa ugonjwa unapungua, yani kama ni kule kukojoa haraka haraka kuwa kunapungua, mikojo inapungua. Kwa hivyo ikiwa saa 8 ile iko ndani ya wakati wa swala, basi itabidi yeye wakati wake wa kuswali sasa ni huo wa saa 8, angoje wakati huo ndipo aswali. Na kama ni mwanzo wa wakati, vile vile itakuwa ndio wakati wake wa swala, itabidi wakati ukiingia tu aswali. Yaani yeye avizie kile kipindi ambacho anaona kwamba ugonjwa wake unapungua, lakini kipindi chenyewe kiko ndani ya wakati wa swala. Sio kwa maana kwamba mkojo utapungua saa 2 za asubuhi kwa mfano ukasema basi angoje wakati wa saa 2 ndipo aswali, la. Ni kipindi kile ambacho kiko ndani ya wakati wa swala, iwe ni asubuhi, iwe ni adhuhuri au magharibi na isha. Kwa hiyo kwa mfano usiku, labda saa 4 huko ugonjwa utapungua, itabidi angoje mpaka wakati huo ndipo aswali. Sasa kwa bahati mbaya kama hakuswali, kwa mfano ana kipindi yeye mkojo unapungua mwanzo wa wakati, labda ikifika saa 6:30 tu kama dhuhuri imeshaingia, kuna siku nyingine saa 6:30 inaingia kulingana na vipindi vya mwaka vilivyo vya jua. Sasa yeye kwa bahati hakuswali akachelewesha, sasa ikawa ule ugonjwa sasa unaendelea. Kwa hiyo itabidi aswali kama mtu ambaye hana wakati ule kwa kipindi kinachopungua ugonjwa, lakini hapa atakuwa amepata dhambi kwa sababu ya kuchelewesha ile swala, lakini swala yake itaswihi na itahesabika kwamba iko ndani ya wakati. Yaani kwa mfano saa 7 yeye ugonjwa unapungua, lakini saa 7:30 huo ugonjwa unazidi. Sasa hakuswali saa 7 kamili mpaka saa 7:30 wakati ambapo ugonjwa unazidi, sasa swala yake itaswihi na ataswali kwa namna ya kama mtu ambaye huwa hapati wakati ambao tutaelezea katika hali hizi zifuatazo, na swala yake itaswihi, lakini atakuwa amepata dhambi kwa kule kuchelewesha.
Asema hali ya pili ni ya mtu ambaye hana kipindi kabisa, yani ugonjwa haupungui. Wala hajui wakati gani ugonjwa unaweza kupungua. Kwa hiyo huyu sasa atatawadha, hata kama ile hadathi inamtoka. Anatawadha na huko hadathi inamtoka. Ataendelea na udhu wake na ataswali. Itahesabika kwamba ule ni udhu wake ule. Lakini sasa udhu huu utakuwa unamtosha kwa swala moja tu. Yaani anasameheka kipindi kile aswali. Akitaka kuswali tena inabidi atawaze tena. Kwa hivyo akiwa anatawaza, kwa mfano ametawaza, alipoanza swala tu au ndani ya swala mkojo ukamtoka, basi huyu atahesabika kwamba bado ana udhu wake, kwa sababu ndio hali yake. Ataendelea mpaka akishatoa salamu, udhu nao umekwisha. Kwa hiyo udhu unaenda sambamba na swala. Kwa hiyo hata kama kuna jambo jingine ambalo pengine alikuwa anataka kulifanya linahitaji udhu, itabidi afanye tena udhu kwa ajili ile. Kwa hivyo kama anataka kuswali tena itabidi atawadhe tena. Kwa hivyo kila swala atakuwa anaitawadhia. Kinyume cha mtu ambaye hali yake ya afya ni sahihi. Ina maana kwamba akiwa na udhu mmoja anaweza kuswalia swala hata za siku mbili au tatu kama ataweza kujizuia bila kuvunja udhu wake. Ingawa anasema hii ya kutawadha kwa ajili ya kila swala ni katika njia ya ihtiyat, anasema inawezekana kwamba huyu anaweza kuendelea na ule na udhu ule ule hata kama itakuwa kumetoka kitu, anaweza kuendelea na swala nyingine. Lakini anasema kwa ihtiyat, kwa kujitoa shaka, ni kwamba atawadhe kama vile tulivyosema, kwa maana kwamba akishamaliza tu kuswali udhu utakuwa umevunjika. Jambo la tatu au katika hali ya tatu ni kuwa ana kipindi lakini hawezi kuswali swala yote. Kipindi hichi yani atapata sehemu ya swala bila ya kupatwa na hadath. Kwa mfano ana kipindi kwamba ikifika saa fulani angalau anaweza akatawadha na akaswali pengine raka moja au mbili bila mkojo kutoka. Vile vile atangoja kipindi hiki kama ile hali ya kwanza. Atakingoja kipindi hicho na atafanya vile ule wadhifa anaotakikana wa kujitoharisha na ataswali. Sasa hadathi ikianza kumtokea pengine labda katika rakaa pili au rakaa tatu, itakuwa hana neno tena. Naam. Na huyu mtu ambaye atakuwa na hali hii, kama ni kutoka mkojo labda au choo kinatoka maji maji yanatoka tu kwenye tupu ya nyuma, inatakikana lazima azuie ule mkojo usienee sehemu nyingine, iwe ni pale pale tu unapotokea, kwa maana kwamba afunge mfuko au kama atafunga kitambara labda kama kuna
na pamba haya pampers hizi ziko pia saa nyingine za watu wazima, natafunga ili isienee kwenye mwili mwingine. Na pia anasema hakuna haja ya kuibadilisha hii kile kitu alichokifunga, kwa maana kwamba akibadilishe kwa kila swala, la si lazima kubadilisha kwa kila swala, lakini itakuwa ni vizuri kama atakuwa anaweza hilo. Lakini kama kuna sehemu ya mwili imeingia isiyokuwa pale palipotoka mkojo au choo, ukaenea labda sehemu nyingine, hii sehemu itabidi toharishwe kwa kila swala. Lakini kama haikuenea, imetoka tu lakini haukuenea mahali, basi anaweza kubaki nao alafu akaendelea na swala nyingine. Kwa ufupi, huu ndio udhu wa mtu mwenye hadath ya kuendelea. Anasema kama hiyo kisalsali au kama ni hadath ya hadath kubwa na kadhalika. Kwa hayo, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata mazuri yake. وصلى اللهم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.